Naam mtazamaji na mfuatiliaji wa Starlight kupitia Starlight Region, karibu tena katika kipindi ambacho kinakujia sasa, na hiki ni kipindi kizuri kabisa, na nikukumbushe kuwa tuko katika kijiji cha Magurukenda. Mtazamaji, hapa ni Magurukenda, na naamini unabarikiwa vilivyo kabisa kutoka katika viwanja hivi vya Magurukenda. Na kwa namna ya pekee sana tukukaribishe tena katika hotuba ambayo inaenda kukujia sasa kutoka katika viwanja hivi, na mtumishi wa Mungu leo tena anakuja na somo la pekee sana linalosema tabia ya Mungu. Tabia ya Mungu, leo tutajua ni tabia gani ambayo Mungu anayo, lakini fungu kuu linapatikana na kitabu cha Kutoka 31 fungu la 18, mtazamaji. Na kwa hivyo ninaamini utabarikiwa vilivyo kabisa, na nikukaribishe kabisa popote ulipo, katika nyumba yako, kazini, na tukukaribishe katika hotuba hii ambayo inaenda kuanza. Lakini bila kusahau wenyeji wa hapa mahali tulipo, karibuni sana katika hotuba hii inayoenda kuanza sasa. Na kwa namna ya pekee sana nikaribishe kikundi maalum ambacho kinakupatia wimbo mzuri wa mkutano. Watu hao wanapokuja kutubariki kwa wimbo huu wa mkutano, ninawakaribisha pia mlioko katika viwanja hivi, msimame kwa ajili ya kuimba pamoja wimbo huu wa mkutano. Na mara baada tu ya wimbo wa mkutano, tutapata fungu kuu ambalo litaletwa na mtumishi wa Mungu, na baada tu ya fungu kuu tutapata ombi, na kwaya ya Kakola itakubariki kwa wimbo wa pekee sana. Na kwa hivyo karibu sana kwa ajili ya kubarikiwa na kipindi hiki. Mimi ni Esther, lakini ninaye Chazi pamoja na Hansi. Bwana awabariki. Maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Kutoka 31 na ule mstari wa 11 yanasema, hapo Bwana alipokuwa amekwisha zungumuza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa na chanda cha Mungu. Nitarudia. Hapo Bwana alipokuwa amekwisha zungumuza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu. Niwalike wote tuombe. Baba yetu muumbaji wa mbingu na nchi na vitu vyote, ni nafasi hii ya siku ya leo ambayo umeruhusu mkutano huu, watu wako waweze kuja kwa ajili ya kusikia neno lako ambalo umekusudia kuzungumza pamoja nasi, tunakushukuru sana. Asante kwa kina baba na kina mama na vijana pamoja na watoto wote ambao wamekaa mahali hapa kwa ajili ya kungoja kusikia neno lako ambalo unaenda kuzungumza pamoja nasi. Tunaomba wabariki watu wako. Asante kwa wale wote ambao wako katika biashara mahali hapo, lakini wako tayari kusikia kila ambacho Mungu naenda kuzungumza pamoja nasi. Tunawaombea uwabariki sana. Tunashukuru kwa wale ambao sasa wanakuja, wanatembea kwa ajili ya mikutano hii mahali walipo. Bwana, twaomba waongoze ili waweze kufika kwa kusikia neno ambalo jioni ya leo utazungumza pamoja nasi. Wapo wengine wako katika nyumba zao, lakini bado wanako pamoja nasi kupitia mikutano hii. Tunawaombea Bwana, baraka zako ziwe pamoja nasi. Mtumishi wako ambaye sasa anaenda kusimama ili kuzungumza pamoja na mkutano huu, tunamweka mikononi mwako Mungu, ambaye umemleta kwa makusudi maalum. Twaomba mtumie katika jioni ya leo. Twaomba kwa jina la Yesu, amen. Imepata rafiki mwema ambaye ni Yesu pekee. Rafiki ana unafiki, rafiki mpenda watu, nikimu eleza shida zangu kujibu kwa wakati wake. Huruma zinakaa kwake, upendo ni tabia yake.
sijaona rafiki mwingine wa kutoa uhai kwa ajili yangu. Ana upendo ule wa dhati, kakubali kumfilia mkambi mwenzangu. Mchague leo hataji umatatizo yako mwenzangu. Mchague leo hataji umatatizo yako. Sijaona rafiki mwingine wa kutoa uhai kwa ajili yangu. Sijampata Yesu, nilipeleka shida kwa watu, niliche wana kusemwa sana, masima goya linifata. Rafiki zangu wa kimwili walini saliti ajabu. Nilipo mpata huyu Yesu, alima liza shida zangu. Sijaona rafiki mwingine wa kutoa uhai kwa ajili yangu. Ana upendo ule wa dhati, kakubali kumfilia mkambi mwenzangu. Mchague leo hataji umatatizo yako mwenzangu. Mchague leo hataji umatatizo yako. Sijaona rafiki mwingine wa kutoa uhai kwa ajili yangu. Sijaona rafiki mwingine wa kutoa uhai kwa ajili yangu. Ana upendo ule wa dhati, hakubali kumfilia mkambi mwenzangu. Mchague leo hataji umatatizo yako mwenzangu. Mchague leo hataji umatatizo yako. Sijaona rafiki mwingine wa kutoa uhai kwa ajili yangu. Leo tunajifunza sheria ya Mungu na sheria za Musa. Kwa kifupi tunasema tabia ya Mungu. Tuombe. Baba yetu mtakatifu na Mungu wa mbinguni, saa imefika jina lako liweze kuinuliwa katika viwanja hivi. Ninakuomba uwe pamoja nasi katika mahubiri ya leo. Roho wako mtakatifu atamalaki kwenye eneo hili, kuanzia kwenye maduka, majumbani mwetu, kwa wasaga mashine na sehemu zote za eneo la Magurukenda, atuelekeze na kulielewa neno lako. Lakini malaika wema wawepo pamoja nasi wakitutia moyo ili tuweze kulielewa neno lako takatifu. Baada ya somo hili la leo, Kristo uinuliwe na watu wako waje kwako uweze kuwasamehe na kuandaa katika ufalme wako. Naomba katika jina lake Yesu. Amina. Amina. Nimekumbuka kabla hatujaendelea na somo letu, kwaya yetu ya ushuhuda ilienda kuwasalimia wananchi wa Magurukenda. Wapo akina mama wengi wametembelewa, ndugu zetu na marafiki na wengine tunao hapa, tunawakaribisha sana. Baada ya hotuba yetu hii tutakuwa na wito wa wale wanaopenda kumwamini Yesu. Kwa hivi andaa moyo wako, usipoteze nafasi hiyo. Tabia ya Mungu.
umekuwa na dhana mbalimbali na tafasiri mbalimbali kuhusiana na tabia ya Mungu. Wengine wanasema ishi kivyo vyote, maana Mungu hana neno. Ishi kivyo vyote, maana Mungu hana neno. La magumu manirile, la magumu tokerilwe, umungu atina chimile. Wengine wanasema hivyo. Hayo ni madai ya baadhi ya watu. Wengine wanasema tumeshindwa kumuelewa Mungu, maana haishi hapa duniani. Biblia peke yake haitoshi. Wanasema Biblia ni poli. Angwe Biblia ipolu. Kwa Mungu ni wale ngolo. Ni watu tamo naga. Ni Biblia toka soma katoti yere lagwa. Biblia ipolu. Yeni yo mami haywabanu. Baka haya kachene. Wengine wanakiri kwamba amri zake ni tabia yake harisi, na mtu yoyote akifuata atakuwa mtakatifu. Baadhi yao wanasema hivyo. Na wengine wanasema tabia ya Mungu hatuwezi kuielewa, kwa sababu hata amri zake zile kumi zimepitwa na wakati, na wana ushahidi kwamba ziligongomelewa msalabani. Kwa hiyo hazina haja sana kuzingatiwa, kwa sababu Yesu alizimaliza pale msalabani. Je, ukweli uko wapi? Tola mumoto togerilwe. Nange dondegele kwa Mungu. Je, kama tunaishi kama tunavyopenda, sababu ya kuokolewa ni ipi? Kama tunaishi kama tunavyopenda, kwa nini tunadai kuokolewa? Tunaokolewa na nani? Kwa sababu gani tunaokolewa? Ikiwa tunaishi kama tunavyopenda na tunadai kwamba Mungu tabia yake haieleweki. Leo napenda kuzungumzia kupitia katika maandiko matakatifu juu ya tabia harisi ya Mwenyezi Mungu anayopenda mtu wa magulu kenda awe nayo. Semeni amina. Amina. Narudia. Leo napenda kuzungumzia tabia nzuri ambayo Mungu anapenda mtu wa magulu kenda awe nayo. Semeni amina. Amina. Kumbe Mungu yapo mambo ambayo anapenda tuwe nayo yanayofanana na yeye. Namba moja, amri za Mungu ni kumi, na ziliandikwa na Mungu mwenyewe na sio vinginevyo. Kile kinachowakilisha tabia ya Mungu ni yale maneno yake kwetu aliyotuasa tuishi kufanana nayo, ili tutakapokwenda mbinguni tukafanane naye. Simuseme amina. Amina. Narudia, Mungu anataka tuishi maisha hapa duniani na yanayofanana na Mungu, lakini tukiwa hapa duniani peke yetu, ili siku tukienda mbinguni tukaishi naye tufanane naye. Simuseme amina. Amina. Ologe goti kwale no Mungu jeoja gene ho mchumba cha Mungu. Oge magene ho kubugasha wa Mungu ati kwale no Mungu. Oga tunerejiwa na nani? Otangelejia kwa. Hebu tusome katika Biblia Kumbukumbu la Torati 4 fungu la 12 na la 13. Yapo maelezo bayana yanayoelezea uhalisia wa mambo ya Mungu. Twende msomaji. Bwana akasema nanyi kutoka kati ya moto. Naye akasema, Mungu alisema na Musa katika moto. Mkasikia sauti ya maneno. Walisikia sauti ya maneno. Lakini hamkuona umbo lolote. Lakini hawakuona umbo lolote. Sauti tu. Sauti tu. Akawahubiria agano lake. Akawaambia lile agano lake. Alilowaamuru kulitenda. Alilowaamuru kulitenda. Yaani zile amri kumi. Yaani zile amri kumi. Akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Semeni amina. Amina.
Siku moja Mungu aliwaalika wana wa Israeli. Wana wa Israeli, hey! Haya, nimewapa siku tatu. Muje kwenye mlima wa Sinai. Niwape zawadi ya amri kumi. Hey, tumesikia, mmesikia. Hey! Watu wakaanza kufua kanzu. Banja gosula nganjo, banja gosula surubale. Wakaanza kutengeneza mavazi. Mavazi yakawa meupe kama nini. Lakini kumbe Mungu aliwaambia wafanye maungamo, waache dhambi, waache tabia mbovu ili siku ile wakutane naye. Siku ilipofika, watu wana kanzu ndefu, zimefuliwa vizuri, zimepigwa pasi. Anawaambia wapande kwenye mlima wa Horeb, mlima wa Sinai. Wakashindwa. Zilipoanza kupiga radi na mambo mbalimbali, wakamwambia Musa, "Eh, nenda ukatuletee habari." Musa akapanda kwenye mlima wa Sinai. Kwa sababu alikuwa amejitakasa, wakawa wanasikia radi, wakawa wanasikia ngurumo. Lakini Mungu alimwandikia Moses, alimwandikia amri kumi kwenye mbao mbili za mawe. Haya, Kutoka 31 fungu la 18. Neno la Bwana linasema. Linasemaje? Hapo Bwana alipokuwa amekwisha zungumza na Musa katika mlima wa Sinai. Hapo Mungu alipomaliza kuzungumza na Musa kwenye mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda. Wemu nemba wibele shashila gelo. Mbao mbili za mawe. Mbao wibele shamawe. Zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu. Shande kilwe murua lalongwa mulungu. Simuseme amina. Amina. Amri kumi ziliandikwa kwa chanda cha Mungu. Mlesikia wauzanyanya huku. Amri kumi za Mungu aliandika mwenyewe kwenye kwa kutumia kidole chake. Alitumia kidole chake. Chanda ni hiki kidole cha kwanza. Hiki ndio chanda. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliandika amri kumi kwa kutumia chanda chake, na akampa Musa mbao mbili zenye amri kumi. Ubao mmoja ulikuwa na amri nne, ubao mmoja ulikuwa na amri sita. Na wakaambiwa watakapozipokea hizo amri kumi, waziweke katika sanduku ili zikae humo, ziwe kumbukumbu katika maisha yao yote. Ukisoma Kumbukumbu la Torati kumi fungu la kwanza na kuendelea, somaji soma. Wakati ule Bwana akaniambia. Wakati ule Bwana akamwambia, chonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza. Beteka mbao imelesha mawe kitisha benzika kwandia. Kisha uje kwangu huku mlimani. Na uze kulinene kono mlogolo. Ukajifanyie na sanduku la mti. Tobeje nali sanduku la mante. Nami nikaandika juu. Nane na kuandika higodia. Juu ya hizo mbao na maneno hayo yaliyokuwa juu ya mbao za kwanza. Nane na kuandika ishirakilo isha kwandia. Ahambawe isho obejaga. Ulizo zivunja. Esho sibenzile. Nawe uzitie ndani ya hilo sanduku. Nango sitole mgate yali sandiko. Basi nikafanya sanduku la mti wa mshita. Aka obejo musali sanduku ya mante ga mshita. Nikachonga mbao mbili za mawe mfano za kwanza. Obeja mbao mbili za mawe kitisha shabinzika kwandia. Nikakwea mle mlimani. Oja gologolo. Na zile mbao mbili mkononi mwangu. Mbao ibelesho. Naye akaandika juu ya mbao mfano wa maandiko ya kwanza. Na ngo Mulungu waandika kidumo aliwandikila kwandia. Zile amri kumi. Esilagevi kumi. Alizowaambia Bwana huko mlimani toka kati ya moto siku ya mkutano. Esholoba wela kwandia. Aharibiringeri ya kwandia. Imetosha. Bwana akanipa. Sante. Musa alipokwenda mara ya kwanza, akaandika zile mbao, akaandikiwa zile mbao mbili na Mwenyezi Mungu. Kabla hajapeleka zile mbao mbili, wana wa Israeli walifanya kituko. Kwa sababu Musa alikawia kule mlimani, wakadhani ya kwamba hamochire. Wakakusanya vikuku na vikorokocho, wakatengeneza ndama wa dhahabu. Walipotengeneza ndama wa dhahabu, wakaanza kuabudu. Sasa wakati Musa anateremka,
akawaona wana wa Israeli wamemwacha Mungu, wanaabudu ndama. Musa akakasirika, wakati anakasirika anatembea anateremka, akajikwaa na zile mbao za mawe mbili zikaanguka zikavunjika. Na zilipovunjika, amri zile kumi zilizokuwa zimeandikwa kwenye mbao za mawe zikasambaratika. Baada ya Musa kufika kule, akalirekebisha lile tatizo, akaiteketeza ile sanamu, akawafanyia maombi, wakaomba msamaha kwa Mungu. Alirudi tena mara ya pili kwenye mlima wa Horeb. Mungu akaenda akamwandikia zile mbao mbili, zile amri zake. Ubao mmoja amri nne na ubao mmoja amri sita. Na hizo ndizo zilikuwa amri walizopewa wana wa Israeli, zinazo aksi tabia ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Kutoka 20 fungu la kwanza mpaka 17, amri hizo zilikuwa zimeandikwa hapo. Na mimi nitazitaja kwa ufupi. Amri ya kwanza inasema, usiwe na miungu mingine ila mimi. Ozagobizana ba mulungu bange aliyo nene wike. Omulungu atahaile wanje kulama kolamya mayoka, wanje kulama kolamya makaburi, wanje kulamya makinu kangi. Mungu hapendi wenye hiyo amri ya kwanza, Mungu anakataa. Kwa hiyo hiyo amri inamhusu Mungu mwenyewe, kwamba tusiwe na miungu mingine ila mimi. Amri ya pili kwenye kitabu hicho cha Kutoka 20 fungu la kwanza mpaka 17, utasoma huko nyumbani. Amri ya pili inasema, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami nawarehemu, ninawarehemu watu wa Magurukenda maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Simu nipe amina jamani. Amina. Uliwahi kuona mtu anakariri hivi? Kwa hiyo amri ya pili, Mungu anakataa yale masanamu ya kuchonga. Hamole bishari ya mpita kelolo wanja golela mia. Hamole bishari ya bishari ya munkenda majo wanja golela mia. Hamole bishari ya mu nani unso mbangu chane lela ubisagasi untujo magita waka kwa nangilo kongaya. Yobenja vya onge Lazaro. Lazaro meka wapi? Hamwaka Lazaro kawe jale bisha kakoko. Oyo yelo golela maja bia. Mungu ale mile. Uyo yelo ningele kijale bishari ya muno. Olomba. Olombele bishari ya mula azalo. Bia. Hiyo amri ya pili nakataa kuabudu. Kuabudu chochote. Hata malaika. Hatupashi kuabudu. Viumbe wawote walioko mbinguni. Jua, mwezi na vyovyote. Mungu hataki. Anataka tumuabudu yeye. Semeni amina. Amina. Alituumba kwa namna ya ajabu. Anataka tumuabudu yeye. Amri ya tatu inasema hivi, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana atamhesabia kuwa hana hatia mtu alitaje jina lake bure. Mungu anataka tulitaje jina la Mungu kwa haki. Sasa kuna watu anasema mimi ni Mkristo. Mimi ni Mkristo, lakini amevaa kanguo kama mkoti wangu ama tango hitogoro eke ali kungurume. Ama kunguruma tena moya maanti hamga makura makuchi. Mwanika jire sokoni aleweli kauni yake kuchi. Ama tango hitogolo ako zonangaga. Awagendo to tango to tololo to tena bololele ayo na mwa ukatisha kampoga jire ajire go sokoni. Unajisema mimi ni Mkristo wa kanisa fulani, lakini ubolongo rume. Biblia inakataa kumshuhudia Mungu uongo, kwamba mimi ni mtu wa Mungu unalitaja jina lake bure. Unatakiwa ukisema mimi ni Mkristo, watu wakikuangalia unafanana na Ukristo. Simuseme amina. Amina.
Sasa kama mimi nawaambia hapa ni msabato, awe hande nakabutola matango itogolo, ni mdalili magawangu. Maana zile wese emwe singe, na saata mabute kale, alihoma chongo masimu sana. Mundo la gene helu. Amri ya nne inasema, ikumbuke siku ya sabato itakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba, ni sabato ya Bwana Mungu wako, siku hiyo, usifanye kazi yoyote, wewe, wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, kwa maana kwa siku hiyo, Bwana alifanya mbingu na nchi, kwa hiyo Bwana aliibarikia siku ya sabato, akaitakasa. Simuseme amina. Amina. Mi bado mwanaume wa shoka, amri nazisema kichwani tu. Ikumbuke siku ya sabato itakase. Siku hiyo usifanye kazi. Lakini wengine siku ya sabato, hiyo siku ya kwenda maji. Siku ya sabato, na ya kuchomaleja tuande. Siku ya sabato, na ya kucha hei yoko, ya kucha hei kalevezo. Na ya kucha hei, ya kucha nyehunge. Siku ya sabato hiyo, hiyo ya kupiga umbea. Lakini siku hiyo, ni ya ibada. Tena imebarikiwa. Lakini wewe hiyo siku ya sabato, hiyo siku ya kufungua duka. Siku ya sabato, hiyo siku ya kwenda kubo sanzi. Siku ya sabato, hiyo ya kwenda huko na kule. Mungu anasema, ikumbuke siku ya sabato wa uzanyanya, uitakase, siku sitafanya kazi. Lakini siku ya saba, pumuzika, ni siku ya kumwabudu Mungu. Haleluya! Amina! Ya kumwabudu Mungu. Umtakatifu Mungu Mwenyezi, alfajiri sifa zako tutahimba. Umtakatifu Bwana wa mabwana, he Mungu wa vyote, he hata milele. Siku ya sabato ni ya kumsifu mtakatifu. Kule mbinguni wanaabudu kutwa nzima. Wewe unaabudu kumasaa mangapi? Siku amri ya tano. Huo ni ubao wa kwanza. Ubao wa kwanza ulikuwa na amri nne zinazomhusu nani? Mungu. Ubao wa pili ulikuwa na amri sita zinazomhusu mwanadamu. Amri ya tano ambayo ni ya kwanza kwa mwanadamu. Waheshimu baba yako na mama yako. Siku zako zipate kuwa nyingi. Katika nchi upewayo na nani jamani? Na Bwana Mungu wako. Wapo watu wengi leo wamewadharau wazazi wao, wamewadharau shangazi zao, wamewadharau wajomba zao, wamewadharau watu wa Mungu, na hata hawaelewi kwamba wazazi wao ni akina nani. Unajua wazazi wako wengi. Moja, wazazi waliokuzaa ni wazazi. Mbili, watu wanaokuzidi umri ni wazazi. Tatu, serikali inayotawala ni mzazi wako. Nne, kanisa lako na viongozi wako wa dini ni wazazi wako. Sasa, mwabiola. Sema amina. Amina. Uwebi haa, osa jababiliuke, mayoko na baboko. Uluuza sengi yo, ula alahasi. Uluuza aso, ikotolo. Ukwe takasa wegeko. Shangazi yako, akija hii, shangazi, samahani, najua hali hapa ni ngumu. Utalala tu hapa shangazi, reka vela. Ola, o shangazi, ola, ala. Saa saba, ngunu shoka, nuka ugesha. We takeke, negeke. Bana bansizo one negeke. Na hene. Ola, wela ka shangazi. Mtoto wangu mele, mimi narudi nyumbani mwana wangu. Mimi nimewasalimia. Kumba alikuwa anakuja siku saba. Amekatisha ugeni, maana umempa kulala kwenye gavelo. Utaishi siku nyingi kwa matendo ya namna hiyo. Waheshimu baba yako na mama yako, uishi siku nyingi duniani. Amri ya sita, usiue. Hakuna maelezo. Usiue. Kwa kutoa mimba, usiue. Kwa kumpa mtu sumu, usiue. Kwa kumpiga, usiue. Kwa kumchongea, usiue. Amri ya saba. Yeleona bakalema ga mwanangu hiyo haiwezekani.
wanaifundishaga tu. Ya saba inasema usizini. Utakuzinga. Uliukumbula kutola, tolaga. Uliukumbula kutorwa, tolagwa. Nangoshumo, nankimumo. Semeni amina. Amina. Hapana buzingi. Watu wengi amisobyo vyo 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 vyo. Eh? Watu wengine hawatosheki. Hasa wanaume, nianze na wanaume, wana shida sana. Wakiona limama limepita linayaviringisha makario. Kekeju, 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 Kilimanjaro, Arusha. Afa haki halali jaka Mtwara, Lindi, Tanga, Dodoma. Utuwa urumoru wala. Ayo makario na shida gani nayo. Sinaenda na wewe mke wako kamnunulie nyama ya ulimi ili makalio yakae vizuri. Mimi nilioa kama mwanamke kembamba. Nikaambiwa na rafiki yangu nunua nyama ya ulimi. Nikainunua. Sasa hivi mama Joni Dodoma, Iringa, Mtwara. Punga mkono, haleluya. Amina. Hiyo hapo anamjua mke wangu, kwani nasema uongo? Nilikuwa mahali fulani sitaki kupataja. Wanawake nanyi mna matatizo. Kamama kamoja kaniambia, kwa kweli mhubiri unahubiri vizuri. Lakini sisi huku mwanangu, mwanamke paka awe na mafiga matatu. Angu masiga tatu. Mmoja mwanaume, mwanaume wa ndoa akuletee watoto. Mwanaume wa pili akupendezeshe na mwanaume wa tatu akupe matumizi. Yeyo alolwa bakima mgotorwa paka moso motosha magosha atatwa kulinganira nube otikwa gakuke. Biblia inasema tabia ya Mungu hapendi uzinzi. Semeni amina. Amina. Mungu hapendi wazinzi. Hapendi, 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 hapendi. Alichoma Sodoma na Gomora kwa sababu ya uzinzi. Wewe leo unaniambia kwamba una halawa yako, una hawala? Una hawala yako. Una halawa yako. Na mimi ni mtundu kweli. Una hawala yako kule Kalebezo. Imekula kwako. Lutu aliondolewa mkiki mkiki na malaika kwa sababu Mungu hapendezwi na uzinzi. Leo Kalebezo hapa, hapa mjambo hamuna wazinzi. Semeni amina. Hapa hambo hambo mkejiji. Hii tunaisema ni ya Kalebezo huko na Sengerema na Sukuma huko. Amri ya nane, usiibe. Kwa kalamu, usiibe. Kwa kuongeza herufi, usiibe. Kwa kungushi, usiibe. Kwa kudanganya, usiibe. Kwa kuongeza tarakimu, usiibe. Kwa vyovyote vile, usiibe. Amri ya tisa, simushuhudie jirani yako uongo. Iwe mahakamani, iwe kwenye nzengo, iwe kwenye kikao cha ukoo, uwe mkweli daima. Mungu atakujalia. Haleluya. Amina. Na amri ya kumi nasema, usitamani mke wa jirani yako, usitamani nyumba ya jirani yako, wala punda wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Usikitamani. Hizo ni amri kumi. Hizi ziliandikwa na Mungu mwenyewe. Sasa tatizo linakuja sasa. Munisikilize watu wa Magorukenda na wazee wa hapa. Leo mmekaa mmetulia, naomba munisikilize. Tatizo sasa ni wahubiri wetu. Wahubiri kama Peter Kirulu hivi. Akipewa kibweta anasema sheria za Mungu zilipitwa na wakati. Sheria za Mungu zilikongomelewa msalabani. Hakuna haja ya sheria. Niyo badima kana sitambala geke. Gelela. Haleluya. Mushangirie Yesu. Hakuna amri kumi. Neema, neema, neema imefunuliwa. Neema, neema, neema imefunuliwa. Niki
kiko kutungusha sitambala kikia mulishafutwa na mmoja bana maguru kenda nani aha umkima uya kuhayakishira kilo shafutwa umkima okwe tumu chilelo ata menkono kitu liche mwano kono chotu bona alishafutwa hakilulu bana mhalaba maguru kenda alaba lomezi mkuba tunili chaka bimba neema neema imefunuliwa maslakilu hati nalonge wewe una ng'ombe zako hapo tukaziibe. Juzi nimesikia kuna mwananchi hapa ameibiwa ng'ombe hapo maguru kenda kwetu kule majambazi wa ng'ombe usukumani kule kangwano na kuchongo moto. Sasa mnasema amri zimepitwa, mbona kwenye majukwaa hapa mnawakubalia wanasema amri zimepitwa na wakati alikubajija uliuka ohera bulongo. Sasa kuna mchanganyiko, kinachochanganya ni hiki: sheria za Musa ziliandikwa na Musa na zilikuwa kwa ajili ya mambo ya mfano, zilikuwa ni kivuli cha Kristo. Sasa wasomaji wengi wanaposoma amri za Mungu na amri za Musa alizoandika mtumishi wa Mungu Musa, wanashindwa kutofautisha kati ya amri kumi za Mungu na amri za Moses ambazo yeye mwenyewe aliziandika kwa faida ya ujio wa Yesu Kristo. Hoja niwaambie haraka haraka, mtaenda msome nyumbani. Mimi siwezi kusoma yote, nonzo na kupondo kawanga. Neke wandi jenga na angana iya one. Kujo malama la mwaria, dia wanga la pago miswele wanga. Niwaambie tu mtaenda kusoma. Amri za Musa zilikuwa na sabato saba za mapumziko mbalimbali kwa mwaka. Zilikuwa na sabato saba za mapumziko mbalimbali kwa mwaka. Amri za Musa zilielekeza tarehe moja mpaka tarehe saba ya mwezi wa saba kila mwaka liwe ni kusanyiko takatifu. Namba tatu, amri za Musa tarehe kumi mwezi wa saba kila mwaka ilikuwa ni siku ya upatanisho, siku ya kupeleka kafara kwa ajili ya kusamehewa dhambi. Kwa hiyo hiyo tarehe, watu wa maguru kenda hapa, mungekuja na vikondoo vya mwaka mmoja, vimbuzi vya mwaka mmoja, wengine ana njiwa ya mwaka njiwa hawana mwaka, anakaa njiwa kamoja. Hao wote wangelikuja tarehe hiyo kuja kufanyiwa kuja kutoa kafara kwa ajili ya dhambi walizofanya. Kwa hiyo hena holo ni lelo unende na kakolo wakubana ngani kono mezo zingiresi anaka kolo woyo mwana matoho nangwali naka kunde himba nangwe wetireki. Hizo kafara zilikuwa zinamwakilisha Yesu kwamba Yesu atakapozaliwa na kufa msalabani hazitaendelea. Amri ya Musa ilielekeza kwamba tarehe 15 mwezi wa saba ya kila mwaka ni makambi. Lakini namba tano, kulikuwa na siku ya kutoa sadaka za kinywaji kwa Mwenyezi Mungu. Lakini namba sita, kulikuwa na sadaka ya kutoa ya unga mwembamba kwa Mwenyezi Mungu. Namba nane, namba saba, lakini sabato ya Jumamosi nayo ilikuwa inaendelea, haikuondolewa. Namba nane, kulikuwa na siku ya kutoa sadaka za mavuno kwa ajili ya wahitaji. Hata kwenye mashamba yako ukilima, uliambiwa uache sehemu fulani ya nafaka bila kuzivuna ili masikini na yatima waende wavune sehemu hiyo. Hiyo ilikuwa ni moja ya sadaka za mavuno. Hayo ndio yalikuwa maelekezo ya Musa. Lakini namba tisa, washirika wa wakati ule kujiunga na wana wa Israeli au kujiunga na kanisa, walijiunga kwa njia ya tohara. Na kumi na mwisho,
kulikuwa na sadaka za afya ambazo kulikuwa na maagizo ya afya samahani. Kulikuwa na maagizo pia ya afya ya namna ya kuishi wale wa Israeli na taifa la Mungu. Kwa hiyo haya ndio Musa aliandika wayatekeleze, lakini hizi amri hazikuruhusiwa kuwa ndani ya sanduku la Mungu la amri kumi. Hizi amri zilikaa pembeni. Kumbukumbu la Torati 31 fungu la 24 mpaka 25. Soma. Torati 31 24 hadi 25. Olokupa. Kumbukumbu la Torati 31 24. Neno Bwana sema, basi ikawa hapo Musa alipomaliza kuandika maneno ya Torati hii katika chuo. Musa hata yakaisha. Pole pole. Musa alipokuwa anaandika zile sheria nilizozitaja hizo za aina kumi mpaka akamaliza, twende. Ndipo Musa akawaamuru Walawi waliokuwa wakilichukua sanduku la agano la Bwana. Ndipo Musa akawaambia wale wanaoendesha ibada kila Sabato pale kanisani. Akawaambia. Akawaambiaje? Twaeni chuo hiki cha Torati. Wekeni hizi amri za Torati. Mkiweke kando ya sanduku la agano la Bwana. Muziweke pembeni mwa sanduku la agano la amri za Mungu. Ili kiwepo kama shahidi juu yako. Ziwepo pale karibu na amri kumi za Mungu kama ushahidi. Kwa hiyo amri zile za Musa, amri zinazohusu yale masabato saba ya mapumziko kwa mwaka, mambo yanayohusu kusanyiko takatifu, mambo ya upatanisho, mambo ya makambi, sadaka za kinywaji, sadaka za unga, siku za sadaka ya mavuno, kutahiriwa na sadaka za afya, na sheria za afya ziwekwe pembeni mwa sanduku la Mungu ili kuwa ukumbusho. Kwa hiyo wanapokuwa wanasoma amri za Mungu wanajikumbusha pia na maagizo ambayo walipaswa waende sambamba nayo kwa ajili ya ufanisi wa mambo ya kiroho. Sasa shida inakuja. Tutaifiki, tumeikaribia. Mambo yote yaliyoandikwa na Musa na sheria hizo ziliwaelekeza watu kwenye msalaba wa Yesu. Narudia. Mambo yote yaliyoandikwa na Musa na sheria zote zilizoandikwa na Musa ziliwaelekeza watu kwenye msalaba wa Yesu. Kwa hiyo sheria ya Musa ilikuwa ya muda, lakini amri kumi za Mungu zilikuwa zinaendelea. Bwana asifiwe. Amina. Narudia. Mambo yote yaliyoandikwa na Musa na sheria zote zilizoandikwa na Musa ziliwaelekeza watu kwenye msalaba wa Yesu. Kwa hiyo sheria ya Musa ilikuwa ya muda, na amri kumi za Mungu hazihusikani na sheria za Musa. Mambo ya Waebrania 9 fungu la 10. Waebrania 9 fungu la 10, soma mpaka la 14. Na mimi nitashomeleja Kisukuma. Uogu kwa ikwe tu. Waebrania 9 fungu la 10. Wazimejaga taratashisi. 9 fungu la 10. Neno la Bwana linasema. Linasemaje? Kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu. Kwa sababu sheria za Musa zilizoandikwa kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi 23 fungu la kwanza mpaka 44 zilikuwa ni kwa jinsi ya mwili. Vyakula na vinywaji na kutawaza kwingine. Vyakula na vinywaji na kutawaza kwingineko. Zilizoamuliwa hata wakati wa matengenezo mapya. Zilizoamuliwa na Mungu mpaka wakati wa matengenezo mapya ya kuzaliwa kwake Yesu. Twende. Lakini Kristo akiisha kuja. Lakini Yesu uliobialwa. Aliyekuwa ni mkuu wa mambo mema yatakayokuja. Uwalinga bijintale. Oma kwenye kiswe na shibishiswe. Kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi. Kubolombezi. Obo shikane no. Isiyofanyika kwa mikono. Ibitabejiwe bo makono. Maana yake. Makuluga ayo. Isiyo ya ulimwengu huu. Edilila mejori ya musomu. Pende pa 14. Wala si kwa damu ya mbuzi. Alewe itibomi ninga ambuli. Na ndama. Nulututama.
bali damu yake mwenyewe aliyominingaga kwa Yesu haha aliingia mara moja tu katika patakatifu uingira lukanga la lumohela hahela kutulombela biswe akiisha kupata ukombozi wa milele aho malako pande ka bupiji bowelelo semeni amina amina. Sasa hivi hatuji na kondo, sasa hivi hatuji na ndama, sasa hivi hatuji na vimbuzi. Damu ya kondo haituoshi, damu ya mbuzi haituoshi. Wakati ule walikwenda na vile vikafara kwa sababu kilikuwa ni kivuri cha Kristo, zilikuwa zinamwakilisha mwana wa Mungu. Biblia imesema, sio mimi. Kwa hiyo Yesu alipozaliwa, habari ya kusamehewa dhambi ya kwenda na wanyama aliimaliza yeye. Maana Yohana anasema, tazama mwana kondoo wa nani? Wa Mungu, aichukuae dhambi ya nini? Ya ulimwengu. Kwa hiyo Yesu ndio mwana kondoo, hatuhitaji tena kwenda na kondoo. Sasa lolo akashita kaka hapa Kolosai 2, twende wa Kolosai 2:8 na kuendelea. Sikiliza kwanza kabla hujasoma. Hapa watu wanaposema mtu asiwahukumu kwa mwandamo wa mwezi na sabato, kansitali kamoke kakasoma kwa mtu asiwahukumu kwa mwandamo wa mwezi na sabato. Mtu alalalalalala. Kwa hiyo jamani, sabato tusihukumiwe kwa sabato. Alikusomwe mi haiwe yenge biyaho. Hebu tuisome habari yote hii inasemaje kuhusiana na sabato. Anzia fungu la 8 mpaka la 17. Twende kwa haraka. Angalieni mtu asiofanye mateka kwa elimu yake ya bure. Lalaki munu haza kumusanga marangi gakwe gabulongo. Na madanganyo matupu. Na bulembalembi butale. Kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu. Umu wana baba luba kwa nukulilaga. Kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu. Umo bala angila kwa kale Muse. Wala si kwa jinsi ya Kristo. Nuluitiki hiki umwala angile Yesu. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu. Maana umule Yesu wakukisha kabushikanu piubose. Kwa jinsi ya kimwili. Munzela ya kimwili. Na ninyi umetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Na bingwe to na biswe to kamilikaga kulwanguno yawe o Yesu alintwe kuswe. Yesu ni kichwa cha kanisa. Twende. Katika yeye. Twende. Katika yeye. Soma tu hata kwa sauti kubwa. Sisi tumetahiriwa kwa tohala ya Mwenyezi Mungu isiyofanyika kwa mikono kama ya kina Musa. Tumetahiriwaje? Twende. Sisi tumeuvua mwili wa nyama, ehe, kwa tohala ya Kristo. Sisi tulipobatizwa, Biblia inasema tulipobatizwa na Yesu, ndio siku ile tulitahiriwa, ndio siku ile tulitoa kafara. Yaani wewe ukibatizwa umemaliza kila kitu. Twende. Yesu alipokufa akafufuka. Kwa hiyo unapoingia kwenye maji hivi tupuri uloga sumegeke, unatoka na Yesu katika upya wa imani. Jamani simpunge mikono. Haleluya! Ukibatizwa hivi tupuri uloga sumegeke, umetoka na upya wa imani. Kwa hiyo hauhitaji kuleta kondoo, hauhitaji kuleta mbuzi, hauhitaji kufanya nini? Twende. Na kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Na kuziamini nguvu za Yesu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu. Na sisi tulipokuwa tumekufa kwa ajili ya makosa yetu. Na kutokutahiriwa kwa mwili wenu. Na kutokutahiriwa kwa mwili yetu. Aliwafanya hai pamoja naye. Twende. Akiisha kutusamea makosa yote. Twende. Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kushtaki kwa hukumu zake. Twende. Iliyokuwa na uadui kwetu. Twende. Akaiondoa isiwepo tena. Twende. Akaigogomea msalabani. Twende. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka. Twende. Na kuzifanya kuwa mkogo.
Twende kwa ujasiri. Twende akazishangilia katika msalaba huo. Twende basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula. Twende au vinywaji. Twende au kwa sababu ya sikukuu. Twende au mwandamo wa mwezi. Twende au sabato. Sasa habari yote ukisoma hiyo sasa inahusiana na sabato ya amri ya 4. Hapo ni yale masabato nimeyasema. Imeelekeza kabisa mwandamo wa mwezi ndio yaliyokuwa yanazungumziwa. Hapo haikuwa izungumziwi amri ya sabato ya ile ya 4 ya ikumbuke siku ya sabato. Yalikuwa yanazungumziwa masabato 7 ya mapumziko ya mwaka ya Waisraeli. Yalikuwa yanazungumziwa tarehe 1 mpaka tarehe 7 kusanyiko takatifu. Yalikuwa yanazungumziwa masabato yale ya upatanisho ya kupeleka makafara ili watu wasamehewe dhambi. Yalikuwa yanazungumziwa masadaka ya kutoa vinywaji, masadaka ya unga. Haya yalikuwa yanazungumziwa masiku ya mavuno. Yalikuwa yanazungumziwa matohara yaliyosimama badala ya ubatizo na maamuri kwa ajili ya chakula. Hayo ndio yaliyogongomelewa na Yesu alipokufa yakaishia pale. Nipungieni mkono kama mnanielewa. Mnanielewa jamani? Hayo ndio yanazungumzwa hapo. Aliha baba abantu bakasoma kakwenda akanstudy akamo usimhukumu kwa mwandao mwezi na uwe tayari sabato yafutwa. Lakini ukisoma habari yote haielezei sabato ya siku ya Jumamosi. Wala habari hizi hazijaandikwa na Paulo. Habari hizi ziliandikwa na Epafla. Epafla ndio aliandika habari hizi, akampatia barua kwenda kwa Wakolosai mtume Paulo. Kwa hiyo mambo haya ndivyo yalivyo ndugu zangu watu wa Magulukenda. Kwa nini Epafla anampa Paulo kupeleka maneno hayo? Watu wa Kolosai walikuwa hawajaipokea imani mpya ya Yesu Kristo. Bado walikuwa wanafanya ibada za mapokeo, ibada za Musa. Yesu amekufa msalabani, awabata haliwa kuchinzaka tukolo. Yesu amekufa msalabani, bado wanapokea tumbuzi. Yesu amekufa msalabani, kuhani bado anafanya ibada ya upatanisho. Epafla anaandika, nendu waambie wa Kolosai, sasa Yesu amekufa msalabani, hamuna haja ya masabato ya Musa, hamuna haja ya masadaka ya vinywaji, hamuna haja ya masadaka ya mavuno, hamuna haja ya masabato yale ya makafara. Sasa tunamshangilia Yesu. Ukibatizwa umemaliza. Semeni amina jamani. Amina. Mwenye sikio na asikie. Paulo alipeleka barua hiyo akiwaasa waache ibada ya mapokeo za kutunza sabato zile zilizoandikwa na Musa. Na mara moja watu wa Kolosai waliweza kuelewa ujumbe wa Paulo ulioandikwa na Epafula. Wakaliamini jina la Yesu, wakabatizwa kwa ubatizo wa Yesu, na wakaamini ya kwamba kubatizwa katika maji mengi ni ishara ya kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Semeni amina. Amina. Wakolosai walielewa ujumbe wa Epafula, walielewa ujumbe wa Paulo, wakaacha makafara, wakamwamini Yesu, wakabatizwa, wakaingia katika imani ya Yesu. Sisi hapa tumeleta imani ya Yesu. Hatujaja kufundisha imani ya Musa. Tutiliza kulanga dini yangu wa Musa. Tunafundisha tabia ya Mungu ambayo Mungu anapenda uwe nayo. Nataka ni kuambie, Mungu hapendi waabudu sanamu. Mungu hapendi wazinzi. Mungu hapendi wasema uongo. Mungu hapendi washerati. Mungu hapendi wanaonyang'anya wake za watu. Mungu hapendi wanaoiba. Na kama wewe ni mwizi, ukifika mbinguni utaenda kuiba wapi? Kuna maduka ya kuiba mbinguni. Siku Yesu akija, tukifika mbinguni utasema wakosha, hey ya mtoto uka niwe. Alafu lolenzi ingi, oma nilako cha mapa, wakapante koto kimoto, surubaye simeno kire. Iko kuhaya katoleke kwa Mungu atokiru, hey. Ulejoka siku, joka zingire la hele ulu. Kali kwa mama laika kwa. Hamo utokiruwe towa wa obo ja, kono Yesu ele hopa. Inakuja hiyo.
Kwa hiyo kama unaenda mbinguni unatakiwa ufanane naye kuanzia sasa. Bwana asifiwe sana. Amina. Mungu anapenda wanaotunza sabato, tunza sabato. Mungu anapenda wasio wazinzi, acha uzinzi. Mungu hapendi wasio wezi, acha wizi. Mungu hapendi wanaosema uongo, acha uongo. Jitengeneze sasa hivi ili siku Yesu akija uende ukaishi naye bila tabu. Yesu anasemaje juu ya amri kumi? Mimi nimekuja kumhubiri Yesu hapa. Tunamalizia hotuba yetu. Je, Yesu anasemaje juu ya amri kumi zilizoandikwa na Mungu mwenyewe? Yeye anazisemaje? Mathayo 5 fungu la 17 mpaka 19. Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. Muzaku hayageke na aliliza kuenja sila kilo nulu malaka na angwa Mungu. La. Iti chene. Sikuja kutangua. Na tizile kuenja. Bali kutimiriza. Ila nakiza kushikilija. Kwa maana amini. Na muwila tunyaki. Na wambia. Na muwila tunyaki. Mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka. Mpaka likulu nasi. Ahoshile njiwa. Yodi moja wala nukuta moja ya Torati. Ganuku takamo nuluka panu kamoka ashira kilo. Haitaondoka. Katali njiwa. Hata yote yatimie. Haki hiyo si shikile. Ndugu zangu wapendwa. Yesu anasema hakuja kutangua amri. Sasa nawauliza watu wa Magulukenda. Mnaosema amri zimepitwa na wakati. Zimegongomelewa msalabani. Yesu ni mpinzani wa Mungu. Na kama Yesu ni mpinzani wa Mungu, tunamhubiri hapa Yesu wa nini? Kama Mungu aliandika amri kumi, halafu Yesu akaja duniani, akasema amri zimepitwa na wakati. Ehe, nawauliza wahubiri wenzangu, mnaokaa kwenye mavibweta, kumbe Yesu ni mpinzani wa Mungu? Na kama sio mpinzani wa Mungu, hili fungu simtuliondoe kwenye Biblia? Nimekuja kuhubiri ukweli watu wa Magulukenda. Huyu atokirwe kujanguru. Nizile kuhaya ukweli. Nimekuja kusema ukweli. Nimekuja kusema ukweli. Nimekuja kusema ukweli. Nimekuja kusema ukweli. Amina. Nimekuja kusema ukweli. Amina. Nimekuja kusema ukweli. Amina. Nimekuja kusema ukweli. Amina. Nimekuja kusema ukweli. Amen. Amen. Mambo yote yaliyokuwa.